بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار أعاذنا الله منها. قال الشيخ المصنف رحمه الله: وأدام النفع به وبعلومه في الدارين آمين. حكم الإكراه على الزواج، حكم يكون شانغوف يويا كووا كاتكاندوا مناكي ولي يكام شانغوف ولي كريما وانكيولي kwa mtoto, kwa ndugu, kama tutakaposikia. Wa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, ndipo hapo eh? Na tukaa sana Abdullah bin Abbas, Mwenyezi Mungu amwele radhi na babake, anna jariyatan bikran, hakika mwanamke aliye bikra, atat an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alimwendea mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallam, فذكرت أكتاج من كيوده أن أباها حقيقة باباك زوجها أمموز شيئي وهي كارهة نفي الهاليين من يكتوكي من أمك هجرتيا تقو فخيرها رسول الله صلى الله عليه وسلم انتم صلى الله عليه وسلم كم خيارشا كم تمولشا كم بيها تقو تقالو تسكتكايو kutoka usikia ha? Rawahu Ahmadu wa Abu Dawuda wa Ibn Maja wa illa bil irsali, hadithi imetua illa kwamba ni mursal. Wa ujiba, nimejibiwa anhu kwamba kusema hadithi ni mursal bi annahu, kwa kuwa hadithi hii rawahu Ayubu ibn Suwaidi, kapokea huyo عن ثوري تقوقه يو عن أيوب تقوقه أيوب موصولا لموصول. وكذلك في البناء رواه معمر بن سليمان الرقي عن زيد بن حبان عن أيوب موصولا فيها رحمه الله. أنا أفكر ما نينه وإذا اختلف في وصل الحديث ويساله والحكم لمن وصله. قال المصنف الحافظ ابن حجر الأسقلاني هو من يبلغ مرامي أمسيما ورحمه الله: الطعن في الحديث كتيا كومبو كتك حديثي لا معنى له وكنا معنى، لأن له طرقا يقوي بعضها بعضا كتيا كومبو كتك أي حديثي تلوناوي سوا سؤالي حديثي تلوناوي. أنا سمع الحافظ بن حجر الأسقلاني: لا معنى له وكنا معنى، لأن له وكوينا حديثي طرقا إن جنجين جنجي يقوي بعضها بعضا إن تلي نقوف بعض يأكي وبعض ويبكي حديث إن طرق جنجي وإن نقوف وإن أكمالك وإنني كوينا بكيسي تفوتي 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 نلش حديثي يبوي سوا طيب. وقد تقدم بتقولي حديث أبي هريرة، حديث أبي هريرة رضي الله عنه المتفق عليه، المتفق عليه أبي بخاري ومسلم، وفينا حديث أبي هريرة: ولا تنكح البكر إلا ولا تنكح البكر حتى تستأذن بكر هولوي بكى تكي وإذني رضاياك بتكاني. أسمى هذا الحديث وحديثه أفاد ما أفاده يتوى فايدة وكلا ما يتوى فايدة، فدل كجلش على تحريم إجبار الأب لابنته البكر على النكاح. يكون شوقا بني وحرام وكتن لشنقوف بابا جوية بنتياك اللي بكرة جوية نكاحة سامع وغيره
na basi sio baba tu na wengineo wasiokuwa baba minal auliyai katika mawali au bil aula itakuwa bora zaidi ikiwa baba ndio mwenye nguvu. Pia akaambiwa sitendeshe nguvu, sio, lakini kuna khilafu mambo haya. Inaonesha huyu kama anataka kumwozesha mwanamume alikuwa sio kufu yake. Ndio maana katika madhhabu ya Imam Shafi na Imam Ahmad bin Hanbali rahmatullahi alayhima wanasema haiwezekani kumtosha nguvu juu ya mume ikiwa sio kufu yake. Alafu akasema waila adami jawazi jibari labi dhahabati lhadawiya, na kule kwamba kukosekana kwamba kujuzu kutendesha nguvu kwa baba wamekwenda hadawiya. Hadawiya dhehebu la Imam Lhadi rahimullah, wanasema ijuzu baba kutendesha nguvu binti yake. Tupo? Walhanafia pia na Hanafia, sababu lima dhukira kwa hicho kilichotajwa, wali hadithi Muslim na kwa hadithi ya Muslim rahimullah inasemaje, walbikru ya astaadinuha abuha, mwanamke bikra anamtaka idhini baba yake, yani atafuta ridhaa yake. Idhini yenyewe ni ridhaa, idhini. Wa in qala albayhaqi, huyu sasa as-Sunan anasema japo kwamba akasema albayhaqi ziyadatul abi fil hadithi ghair mahfudha وقد رده المصنف لأنها زيادة أدنى يعني فيؤمن بها. هايا زيادة أدنى ويو بحقيقة سمكونا زيادة في الحديث زيادة الأبي في الحديث هي زيادة الأبي في الحديث. Juhi hadithi ni kusudia hii ni ipo. Alaba nasema ghairu mahfudha, lakini ghairu mahfudha hii ziyadatu al-abi, lakini fakad raddahu al-musannifu al-hafidhu ibn Hajar al-Asqalani mwenye hii bulugh maram amemrudi huyo al-imamu Bihaqi rahimahumullah biannahu ziyadatu adli ni ziyada ya mtu aliyemwadilifu, yani fayu'malu biha, ziyada kama hiyo hufanywa kazi. وذهب أحمد وإسحاق والشافعي رحمة الله عليهم ومكوينداو إلى أن للأبي قام بأنه يبابا إجبار ابنته كم تندش أنقف بنتي واكي كم موزش ماكي كنقف البكر بنتي واكي لو كان بكرة البالغة ألي بالغة على النكاه ليو كم موزش كفني دوا عملا حاليا كفني عمالي بمفهوم الثيب أحق بنفسها كما فهم كما الثيب أحق بنفسها. ثيب أنا حق بنفسها لكن بكر ما نجى ثيب وزك مزسته فكان بنياك يزني بلا يزني أكى وزكاني لكن بكر مفهوم أكى كما بكر ونزك مزس ولي كما بابا أنا بابو وكتومي أزيله ولي وان ونجوفه بيدبار كما تقدم قبل تنقوليها فإنه دل أن البكرة بخلافها إما جوليشة قم ببكرة وكن يوم نهو يو ثيب وأن الولي نقم بولي أحق من حق زيد بها وهو يو بكرة سما ويراد هرونيش بأنه مفهوم لا يقاوم المنطوق المنطوق مفهوم ما يزكو اسم ميشا منطوق إلو تامكو عن حديث يمتو بسلم وبأنه لو أخذ بعمومي لازم في حق غير الأب من الأولياء وأنه لا يخص الأب وأن لا يخص الأب بجواز الإجبار أما سنقول سيش وبابا كفجوز بجواز الإجبار كفجوز كنت شغوف أما للآية أنا كنت فيها كما كوابينغا هوا katika dhehebu la Imamu Shafi kwamba mafumu yake haya kwa maneno hii hadithi athayibu haku minafsia kwamba bikra inawezekana kumwezesha kwa jibar asana pinga huyu wa Sunani. Alafu akasema waqala al-Bihaqi, tumsikia anaposema fi takwiyati kalami Shafii, al-Imamu Bihaqi huyu katika dhehebu la Imamu Shafi hadithi huyu nafikiri na Imamu Tabarani akasema huyu Bihaqi na Imamu Darakutni wao walikuwa katika dhehebu la Imam Shafi. Anasema qala Bihaqi fi taqwiyati kalami Shafi, katika kutilia nguvu maneno ya Imam Shafi.
إن حديث ابن عباس حديثه حقيقة حديث عبد الله بن عباس هذا هي نسمع كوني متن هي محمول يعني كتبوا على أنه زوجها من غير كفء وبيوانا كموزيشة بنت ياكي كمومة لكوا سيو كفو ياكي دمانا منامكي كتوكيا كاليتوا تجي بابا تو سيو كفو ياكي أنا حكي بك كتوكيا أجد كشتكي كم تومي صلى الله عليه وسلم نعم تومي انتو بابا وأموتو سيو كم بك عمدك منذلي شباكي أنا كتتي حكي ياكي ومنامكي سوا gom vile kutokea kwa mtume mtu na wanao wewe mtu na mke wewe mtu na babake yule mmoja akatoa sadaka akaweka mbele msikitini kamwekea mtu mmoja sadaka akatokea mtoto akaenda akachukua ile sadaka wewe yule baba mmoja kwa mmoja akaenda kwa mtume sala na yule mtoto naye akasema namu sababu na huyu mmeka mimi sadaka mwekea mtu hapa sijamkusudia yeye lakini kaichukua yeye mtume akatoa hukumu sana mkamwambia walahu ma akhadha walaka ma nawaita ni chake yeye alichokichukua na wewe una wewe kilichodulia wewe ni sadaka basi shatoa sadaka na wewe alichokichukua haki yake wewe ni mwana mtoto wako zir na mani sadaka masahaba zir na mani zir mtoto mani ndio desa nini baba mani katua sadaka zir akaichukua yani kaika mtoto chochote kaweka mzee kama hapa msikitini kuna mtu kaka ule mzee kaleta sadaka akabweka ule mtu aloka msikitini kama akamkusudia achukue wewe mtoto kaja yeye kachukua wewe tutasema wewe una pesa bado tumesema mtoto wako utakupeleka mtu msikitini kachukua ule mtoto asema baba kachukia kwa nini wewe unachukua mimi sitakukusudia wewe ambea nimechukua haki yangu bwana nimetoka kwa babangu bwana ndio kapelekana ambaye kwa mtume sana ndio mtume kumwambia ni chako wewe ulichokichukua wewe zipi na ni yako wewe ulianuilia wewe maana umetoa sadaka basi umepata thawabu za utoa sadaka na huyo aliyochukua haki yake upo anataka sherehe hadithi hatupo kwenye hadithi hiyo sasa siwezi kutia sherehe tena haya qala al-musannif haya basi qala bi akhi fi takwini kamalize hapo kwamba ujamaa kwamba anaonesha kwamba kamaozesha binti yake mume sio kufu yake لكن ألف قال المصنف الإمام الحافظ ابن حجر الأسقلاني يك سما جواب البهقي كان جواب البهقي هو المعتمد قال المصنف الحافظ ابن حجر ما يقول منام أنا سما جواب البهقي جواب يا هو الإمام البهقي رحمه الله هو المعتمد هند يتجمعوا يقسم قام بوي بنا متوتا كنا مشتكي بربوري لازم كان بوزي شامو مسيو كفوياك أسنان أسمى جواب ياك هو المعتمد دين يكتجمعوا لأنها واقعة عيني فلا يثبت الحكم بها تعميما مزوكية كوكيتو فلاني حكمه بس تنا هو زوكي تبوع عموم تنا قم بها أتى هو زكاني ولم كيكم تنا شنقوفه ولم كي بكرة تنا شنقوفه نباباك أو بابو ياك كمصلحة يا ولي بابكم وانا ما نعو نفعه بات مموي لكنه كمشات لو تبدي يوم ما تمسوا مقولي كاتكا nasema mwanzo kule katika mashati kwamba awe amemwozesha ume kufu yake basi na uadui wa dhahiri na wa batini kati yake yeye na ule baba na mwanawe basi na uadui wa dhahiri kati ya ule mume na ule mwanamke na mahari yawe asiwe ya mkopo ya ajilan ya pale pale kutangulizwa na pesa ya mji sio kumletea pesa nyingine ambazo hazitumiki yakikamilika baba atafanya jibari au baba atafanya jibari kumwozesha binti, lakini sio kwamba atikuzuiliwa hapa ndio yeumumu kwamba haiwezekani kufanya jibari. Jibari ipo kwa masharti yale kwamba baba anampa mtoto binti yake mume kwa maslaha, kwamba huyo kufu yake, mahari misli, sijui pesa itakuja mwanzo sija mkopo, hapana uadui wa ndani na wanje kati ya mume na kati ya baba na ule binti yake, hakuna uadui wa dhahiri kati ya ule mume na ule mwanamke anataka kumooa. Yakamilika masharti yao, ijibari inafanya kazi sawa. Asal bihi al-imamu nani al-musannifu ibn Hajar al-Asqalani anasema maneno ya jawabu ya bihaqi wal mu'tamadu ni anna waqi'atu aini fala yathbutu al-hukmu biha tamima, inawezekani kuhakikisha kama hicho
kuenea ati hukumu yake taamima kuenea sana kwa kila jambo kwamba haiwezekani kufanya jibari. Jibari ipo. Mfahamu? Alafu Sanani anasema na huyu ana Imam al-Hafidh Ibn Hajari na Imam Bihaqi, hawa wote ni wafuasi wa Imam Shafi, ambao tunatembea Imam Shafi. Sasa msikilize huyu Sanani anasema, kultu mimi nasema kalamu hadhaini watu wa zamani kulikuwa anasema kalamu hadhaini, maneno ya watu wili hawa ya Imam Bihaqi na Imam al-Hafidh Ibn Hajar Haskalani, kalamu hadhaini al-imamaini. Sasa lakini anasema kwa taadhima, sio kwa sababu samahatu kama hapo angesema maneno ya watu wili hawa, lakini anasema kalamu hadhaini al-imamaini, maimamu wili kwa heshima kabisa na taadhima. Anasema muhamatu an kalami Shafi'i wa madhhabihi kama nahami maneno kumhami Imam Shafi na madhhabu yao, maana kama wanatetea madhhabu, lakini kawaita kawapa kwa heshima imamaini. Unafahamu eh? Anasema wao watu wao kama kwamba wanahami madhhabu ya Imam Shafi, mwana mhami Imam Shafi, kwamba Imam Shafi ndio kaule kwa ijibari, baba au mama anaweza kumwozesha binti kwa njia ijibari, lakini kwa masharti yametajwa, sio ijibari tu basi. Aseme ule mama, mimi ninamwozesha bwana na kumumba huyu, na hata kama hataki mimi tushauri kwa kwa masharti maalum ambayo yamezingatiwa na sheria. Tayeb. Anasema wa illa ikitokuwa hivyo fatawilu al-Bihaqi la dalil alayhi. Anasema tawili ya al-Bihaqi aliposema kwamba yule kaozeshwa mume ambaye sio kufia yake, anasema tawili hii bwana haijaingia pala pake. Sawa? Anasema wa illa fatawilu al-Bihaqi la dalil alayhi, haina dalili. Walau kana kama kala la dhakaratu almar'atu, lau ingelikuwa kama alivyosema Imam Bihaqi, yule malenki ingesema baba kanozesha mume sio kufu yangu, ataka lazima isemwe hivi sana. Mbawe sasa hakutaja ile sababu iliyomfanyia chukie. Mbawe hakutaja tu yani, wanataka sasa Sanani rahimullah huyu bwana mfahamu kakubali hivyo mfahamu, hii dalili fani hii nini cho kitabu hichi hii sheria tunasoma hii ya Sanani Subulu Salam, kitabu hicho kimekubaliwa na bwana bwana hapa, inasomeshwa hapa hapa mtani Hadramaut amekubalika usanani, lakini zama hii kauli yake hapa kuna nyingine, ndio mtu alitamani lillahi, lakini sherehe yake nzuri sana, ni mufid, ni mtu watu wamkubali, na yeye ni bwana chuo mkubwa, lakini pia naye ana ubavu wa kujitutumua na kauli zake. Sasa akajitutumua anasema hapana, hawa watu wale hawa hapana, wanamhami Imam Shafi na wao kwa sababu wamo ndani ya dhehebu la Imam Shafi. Asa Allahu ana Mwenyezi Mungu ajuae, lakini uwanzo wa maneno ya dhehebu la Imam Shafi ni hivyo. Sawa, inawezekana yule mwanamke kwamba kaozeshwa mume ambaye si kufu yake, ndio maana akachukia. Tuko pamoja jamani? Haya. Alafu anasema kultu kana madhani al-mamaini muhamatu an kana min Shafi'i wa madhhabihim wa illa fatawil bihaqi la dalil alayhi fa law kana kama qala la dhakaratu al-mar'atu, akasema yule mwanamke mimi bwana naonyesha mume sio kufu yangu, bal qalat bali, lakini kasema yule mwanamke innahu zawajaha, kamozesha kwa kutumia nguvu tu ibada ya kusema kwamba ananiozesha mume ambaye mimi simpendi au si kufu yangu, akusema hivyo. Asa nataka Imam Sanani sebo hivyo. Anasema wa hiya karihatun, na mwanamke mwenye kuchukia, fal illatu karahatuha, illa sababu lingi hapa kwamba mwanamke kachukia, faliha na kwa kukuchukia, ulika takhayiru juu yake ule mwanamke imefungamanishwa kukhiarishwa, li annaha almadhkura fakaanahu qala sallallahu alayhi wasallam in kunta karihatu fa anti bi khiyari, iko umechukia basi na khiyari, angalia unataka ibatilishwe ndoa kamba khiyari, alafu tukuja kusikia mbele huko. Wa qawlu al-musannif innaha waqi'atu 'ayni, na qawli ya mtunzi al-Hafidh Ibn Hajar Asqalani kwamba hichi kituko hicho kimetokea kwa jambo tukadha, kwa sifanyia kwamba yule mwanamke kaozeshwa mume sio kufu yake, ndo 'ayni sio hivyo. Kalamu ghairu sahihi, kamshika kwa kweli. Huyo Sanani kamshika, wala ni Al-Hafidh Ibn Hajar
ambaye ndio anamtilia sharia kitabu chake rahimahumullah. Kila mmoja anasema kwa jitihada bana, sio kwa hawa nafsi eh, sio itasema maana na bana khairu sahihi, si sahihi. Bal hukmu amun, hii hukmu bana ni amu, kwamba baba hawezi kumwozesha kwa nguvu huyo binti yake, maana kama kitu anakataa kabisa huyo sanani eh. Liumumi illati hii fa innaha fa ainama wujidat karahatu thabata hukmu. Yani mwanamke akaja kaozeshwa, ikitokea sababu yote akachukia tu mwenyewe, pengine mume mfupi, mume mrefu, mara mume mnene, hata kama kofia yake na maana anaweza kuwa haiwezekani. Masharti ya ijibari yakipatikana yale yanatumika ndani ya madhehebu yetu. Mwanamke yakikamilika yale hawezi kupinga, anasema oh bwana mimi naozeshwa kinguvu. Yakikamilika yale masharti ya kuozeshwa kwa nguvu yale hawezi kupinga mwanamke ndani ya madhehebu yetu eh. Haya, hapa nasema wakad akharaja an-Nasa'i wal Imam an-Nasa'i katua hadithi an Aisha radhiallahu anha anna Qatada anna fatata, kuna mwanamke anna fatata dakhalat, alikwenda kwa mwana Aisha kaingia, faqala, akasema inna abi zawajani min ibni akhihi, hakika babangu amenioozesha mimi mtoto wa ndugu yake, imekuwa yeye na ule mume ni watoto binami eh. Haya, yarfa'u bi khasisatahu, ili neno to sijui nini, ananinulina mimi hasisa tau sijui kufanya nini, wa ana karihatun, na mimi mwenye kuchukia. Qalat, hii hadithi mwanda na sherehe hii eh, sio ndana matni eh, nyi mlo kona matni abu yoni hadithi sawa. Haya, qala, anasema qalat, manaisha kamwambia yule mwanamke, ijilisi kaa kitako, hata yatia Rasulullah sallam, mpaka aje mtume Mwenyezi Mungu sallam, kesi asikie yeye sawa. Fajaa Rasulullah sallam, mtume sallam akaja, fakhbaratu, ule mwanamke akampa khabari mtume sallam, fa arsala ila biha, mtume akatuma mjumbe sallam kwenda kwa babake, fadaahu akamwita, fajaala al-amra ileha, akaja ile amri ile jambo kwa ule binti ule fam, fakala ule mwanamke akasema, ya Rasulullah, mtume zingu, kad ajastu ma sanaa abi, basi nimejezisha, nimepitisha alipitisha babangu, kama akakubali sampele kakasi nizi za kumtuki, basi kutawa kumtea hali ya baba yake. Alipoona kwamba mtume ambia, basi aitubuite babako, imekuwa kubwa itu babangu mbele yangu, alafu tuende tumemzuza mimi na babangu. Mungu amtea ile hamu mwanamke, akakubali aliyopitisha babake, umefahamu eh. Lakini mtume sana yuko sawa sawa pale, shampa hiara, ambia amua unataka sasa. Anasema kad ajastu ma sana abi, nimepitisha basi, ajastu eh, nimepitisha alolipitisha babangu, alofanya babangu, nimekubali. Walakin aratu, lakini mwanamke ana hoja, aratu nimetaka, an ulima nasa eh, kuwajulisha watu, an laysa lil abai min al amri shay'un. Ah, mwanamke mwanamke huyo anasema nataka kujulisha watu wajue sababu, ah baba hana kitu bwana, sio kwamba labda ndio watu watumie nguvu tu eh. Aratu an ulima nisaa, nisaa eh, aratu an ulima nisaa, nimetaka mimi kuwajulisha wanawake wajue, ulima faidin ana sawa, anisaa mafudu sawa. Aratu an ulima nasa, nimetaka kuwajulisha wanawake wajue, wanawake sawa, anna laysa lil abai, kwamba hapakuwa kwa mababa, min al-amri shay'un, kutokana amri chochote itakuwa hana shay'. Jiwezeshe basi, amri kuko babako bwana, wewe utakujezesha, unaweza kujezesha, hawezi kujezesha. Hapo maneno haya basi, lakini kasema mbele mtume sana, mtume kamwambia mazia tu basi. Wadhahiru annaha bikrun, dhahira mwanamke yuko mbali kwa ni bikra, wala alla hal bikru allati fi hadith ibn Abbas, na huendekana huenda akaondoa huyu mwanamke tunamzungumza na hadithi tu simada na mati na sana Abdullah bin Abbas radhiallahu anhu sawa. Wakad zawaja abuha kufan min akhihi, amemwozesha kufu yake sasa, mtoto wa ndugu yake babake, kufu yake babake, namna atakavyokuwa, kama alikuwa ni Mwarabu basi yeye mtoto wa ndugu yake atakuwa Mwarabu, kama babake alikuwa si Mwarabu basi na hiyo kufu yake itakuwa si Mwarabu. Tena kitu gani kwa kusema kapua sufu, mfahamu eh. Wa in kanat thayiban, ikiwa ni thayib, kad sarahat annahu laysa muradiha,
إلا إلى من النساء أنه ليس للآباء من الأمر شيء. وقد صرحت لقائد أنه ليس مرادها ثم قصدياك إلا إلى من النساء إلى كنت قد لشانك أنه ليس للآباء من الأمر شيء. أنا فقسمه لفظ النساء عام للسيد والبكري، وقالت هذا عنده صلى الله عليه وسلم فقرها عليه. ما نناقش سما بين أمتم السلام، أمتم قاسي بديش كان يا مزاج كيمياء، أكيد مزاج كيمياء هو ما كيل اللي هو كمن فينا قاس، كم هي فينا قاس يعني كم بيا، وين بنو نسمع كم بها بها وانا كيب، لكني أنا ما نو بينك كل كولي، أنا ما نو يكون زمزم أنا زوني، سوني زمزم مياب. Ito kuwaji manunu haya lafu kutume kanya mazekimi ya kisha mbona wana zoni wameingia kati hapa. Kwa wanawaki mwamba kuna amri kwa baba na mawali ya mzozo katika kuhuzeshana. Wali hata kama siye baba o siyo babu. Mwanamke na mtakambuma leko siyo kufi yake. Wali hata kama ndugu wa watutu wa ndugu wa nane wanawezo katambia haa. Uyo siya tukuzeshe siyo kufi yako. Hata kama umependana naye. Na pia mwanamke anaweza kukataa kwa mawali akitakoshwa mume sio kufi yake. Mawali akitakutumia nguvu ifanye kazi. Wachilia mbali hao wengine, hata baba na babu na babu hawezi. Haya. Ina maelezo mengi hadithi. Sisi tuingie huko katika ibana, tuzame katika faida gani ya fiqhul hadith. Anasema fiqhul hadithi laysa lil abi tazwiju bintahu al bikri bikra illa bi ridaha. Hana uwezo baba kumuozesha binti yake aliyebikra isipokuwa ile mwanamke ipatikane ridhaa yake. Tusikilize vizuri, ridhaa sio idhini, ridhaa. Sawa? Mwanamke bikra atoe ridhaa yake. Na ni sunna katika madhehebu yetu tunasema sunna kumtaka ridhaa. Wewe wali mtaka ridhaa binti yako ndio kumuozesha katika mume fulani. Usimwe na taratibu. Asitaka kuletea vituko. Ufahamu jifanye bwege. Mwanangu kaja mume mkupendelea nzuri kabisa anakufaa wewe, na mimi kwa uoni wangu ni babako, naona huyo ndio na maslaha na wewe zaidi, na mimi ndio mkonio hilo, na mimi ndio mwenye huruma zaidi, hakuna mwingine yote zaidi yangu mbele yako wewe mtoto wangu. Mwambie maneno mpaka atulizane. Haya, wakadha ghairu al-abi min al-awliya, na wengine pia asikuwa baba katika mawali hawezi kumwozesha kwa fikra ila kwa ridha. Wa ila adami jawazi lijibari min al-abi dhahabati al-hanafiya, na kwamba kukosekana kwamba haiwezekani kutendesha nguvu wamekwenda dhahabu la hanafiya. Na huko tumepata na Rasul salam na hadawiya pia wamesema hivyo kwamba baba hawezi kufanya ijibari, lakini ndio dhahabu la Imam Shafi radhiallahu anhu, baba na babu wana wao ijbar kumtendesha nguvu binti yao, kumwozesha kwa nguvu, lakini kwa masharti, sio kwa hawa zao, kwa masharti yaliyowekwa. Yakikamilika masharti ijbari itafanya kazi, hakukamilika ijbari ifanye kazi. Tumefahamiana wa dhahaba Ahmadu wa Shafi'i wa Ishaqu ila anna lil abi, nasikia maneno wamekwenda Imam Ahmad, Imam Shafi, Imam Ishaq rahmatullahi alayhim kwamba ana huyu baba ijbaru ibnatihi ijbar ibnati kumtendesha nguvu binti yake albikra alika bikri albaligha alibaligha ala nikahi katika kumwezesha amalan kufanyia kazi hadithi athayibu ahaqu binafsiha, thayib ana haki zaidi kwa nafsi yake, lakini bikra hana haki hiyo, ana haki ni wali. Sawa, bima famafuhumu almukhalafa anna albikra bikhilafiha, mafhumu mukhalafa hiyo amba anna thayiba ahaku binafsiha, sio mafhumu yake kwamba mkabili wake mukhalifu ya albikri yeye hana haki kwa nafsi yake bali amsikilize wali wake. Wa anna alwaliya, na kwamba wali ahaku biha, yeye ndio mwenye haki zaidi kwa bikra kwa bikra. Wajabu, lakini jamaa amejibu an hadithi mni Abbasin yanao mursal, waliosema hivyo wakasema kwa mafhumu hadithi hivi awalotaja Imam Ahmad Shafi na Imam Ishaq, wamesema wakajibu hadithi ya Ibn Abbas hii tunasoma tena matni hii hadithi bi anna mursal, hadithi mursal au ala anna abaha zawaja min ghairi kufin, au baba ukamwozesha binti mtu aliyokuwa si kufu yake, ingawa riwaya ndani imeonyesha kwamba ule mjamaa kamwozesha mtoto wa ndugu yake. Hii watu wamesoma ndani kwenye Sibul Salam, lakini hapa na mursal hadithi imekuwa kaanguka sahaba,
akaanguka saba. Akianguka saba, kwa nini anguka saba? Fulani hapa aruka mwingine na huku mwingine, katikati kakosekana. Hadithi inakuwa na mushkili, ni hadithi mursal. Wamursalun lahu mursalun minhum sahabiyun saqat. Hiyo ndio hadithi mursal. Au anaha waqi'atu ayn, au imetoka katika kituko fulani, kwamba yule jamaa akamwanzisha mtu siku yake kwa jambo fulani tu. وكذا أجاب عن حديث مسلم البكر يستأذنها أبوها. ها أجيب قم بمسلم إمام حديث بقول مسلم رحمه الله قم ببكرة أنا متك إذني بباك أن زيادة الأب في الحديث غير محفوظة. هي زيادة الأب في الحديث هي حيكون فذي وحكى ذلك البهقي المباكي. ألاف أن من أجبر ابنته البكرة لقم بمنكم تنشغف بنتي أكل البكرة ala zawaji katika kumuozesha huyira ule bikra ule mwanamke atakhiarishwa aikubali na ndoa au kata hata kama ishafungwa sawa eh? Wallahu wa rasuluhu alam hadithi ya mkusha tayib. Man zawajaha waliyani, hapa hadithi hiyo mwanamke amemuozesha mawali wake wawili, wamemuozesha binti moja lakini mawali wawili na wote wamemuozesha. Sikiliza sasa. Wa anil hasani an samurata radhiallahu ta'ala anhu, inatokana na hasan huyu nayekapokea kwa samura radhiallahu anhu, mwenyezi Mungu mwenye radhi radhiallahu ta'ala anhu, mwenyezi Mungu mtukufu mwenye radhi huyo sahaba ali nabii sallallahu alayhi wasallam, inatokana na mtukufu daraja sallallahu alayhi wasallam, qala amesema, ayyuma imra'atin, mwanamke yoyote zawajaha waliyani, wamemwozesha yeye mawali wawili, fahiya lil awwali minhuma, yeye basi ndoa inayoshikwa ni yule wali wa mwanzo aliyomwozesha huyu mwanamke. Ana ndugu zake wawili watatu, lakini umejitokeza mawali wawili, mmoja kamwozesha mimi bwana fulani, wengine kamwozesha mume mwingine, na mwingine kamwozesha mume mwingine. Inawezekana hivyo? Mfahamu eh? Ah, sikiliza sasa, atasema hadithi hiyo, ayyuma imra'atin, mwanamke yote, zawajaha waliyani, wamemwozesha mawali wawili, fahiya lil awwali minhuma, yeye ni kwa ule wali wa mwanzo aliozesha, mume atakuwa ndo wake. Sawa eh? Rawahu Ahmad wal arba'atu, Abu Daud, Nasa'i, Ibn Majah, hasanahu Tirmidhi, wote rahmatullahi alayhi. Al-Hasan huwa Abu Sa'id al-Hasan ibn Abi al-Hasan مولى زيد بن ثابت مشهور وزيد بن ثابت رضي الله عنه ولد لسنتين يقين بقينا من خلافة عمر بالمدينة أما زالوا ميكاميل لبكية بقيتا لبكية من خلافة عمر بالمدينة اللي كتكو ميكاميل سن عمر سن عمر كا ميكاميل قبل دون خليفات جي ميكا ميكا كومي سجي na miezi sita hiyo itakapokuwa kakaa miaka mingi kidogo hiyo Saidna Uthmani ndio kakaa miaka 10 nafikiri eh, ala kun hali kakaa miaka mingi kidogo huyo, asema katika miaka ile kile alokaa imebakia miwili ndio kazaliwa huyo. Sawa, kazaliwa huyo Al-Hasan ambaye Abu Said Al-Hasan ibn Abi Al-Hasan mola Zaid ibn Thabit ulila sanatani ya baqaita min khilafat Umar bin Adina waqadim al-Basra, akawasili Basra katika miji ya Iraki بعد مقتل عثمان بعد قوة وسيدنا عثمان رضي الله عنه. وقيل إنه لقي عليا من مدينة يقول سمعوا كبتانا سيدنا علي مدينة رضي الله عنه. وأما البصر أما بالبصر أما بصر فلم تصح رؤيته إياه حيجا سيكا بيكا مونا سيدنا علي كبصر كمونا مدينة. وكان إمام وقته علما وزهدا وورعا huyu tumzungumza Al-Hasan huyu alikuwa ni imam katika watu wake kwa elimu na zuhudi kuipanyango dunia wawara na kujichunga asifanye mambo ya shubuhati kwa chini mbani ya haram. Mata fi Rajab, amekufa katika mwezi wa Rajab sanata ashri wa mia, mwaka 110 wa hijiria. An Samurata ani nabi sallam kala ayuma mrati zawaja waliyani fahiya lil awali minhuma. Haya, والحديث حديث هي دليل لدليل على أن المرأة وبما نمك إذا أقل لها وليان وكم فنجشان دواء موالي وويلي لرجلين مسك ما بوايا قواتو وويلي قواتو وويلي كلا موجا كتابوا ممي أنا بنا مذي شوي بان بنا مذي شوي سوا
lakini wale mawali wale na yule mwanamke ndugu wa baba tuna hakuna mwingine mawali isipokuwa wao. Alafu yule kila mmoja ana mama yake na ndugu zake upande wa mama, kapendelea wale ndugu zake upande wa mama kila mmoja pekee. Anta for the show, na yule anasema anta for the show. Sasa hukumu vipi? Sikiliza maneno ndio anasema amma idha wal hadithu dalili ala anna al marata idha aqadaha aqada laha waliyani lirajulaini, kwamba mwanamke wakimfungisha yeye mali wawili kwa watu wawili, wa kana al aqdu murattaban mutarattiban, na ile ndoa ikaja kwa tartibu, kwanza ikaja mmoja kisha ikaja ya pili, sawa. Anna lil awwali minhuma, kwamba ndoa itahesabika yule walio mwanzo waliofungishwa. Yule ndoa ya kwanza imefungwa saa 3, ya pili imefungwa saa 4, ile iliyofungwa saa 3 ile ndio itashikwa, sawa. Naam, sawa. Undakhala biha athani au la, sawa. Ule mume wa pili ule kaingia ndani au hajaingia ndani? Mwanamke ndio mmoja aliozeshwa, lakini waume wawili, huyu katoa mume huku na huyu wali, huyu katoa mume mwingine. Sasa sawa, ule mume wa mke wa ule mume wa pili ule aliofungishwa ndoa saa 4 ule kawahi kuingia ndani, yeye ndio mke. Ndio anasema sawaun, sawa sawa. Dakhala biha thani, kaingia naye ndani ule mwanamke ule mume wa pili au la hajaingia naye ndani? Sikiliza babu, maneno yanakwenda bado. Amma idha dakhala biha aliman, huyu mume wa pili huyu akaja kaingia ndani na ule mke alimani, hali yakuwa anajua kwamba mimi ni mume wa pili, haisihi ndoa yangu, kwa kwanza ndio ilikuwa imekubalika. Fa ijma'u annahum zina, ijma'u wanazua kwamba huyu mume kafanya zina, hakuna shubha hapa, kafanya zina. Sikilizeni vizuri, haya mambo yanaweza kutokea hapa kama kucheza mpango huu. Mfahamu eh? Naam, sana. Wa annaha lil awwali, na kwamba ule mwanamke wa yule ule mume wa kwanza, wala kukumwingilia huko kujatengua ati ndoa ile imebatilika. Ni vile vile ni mke wa ule mume aliozeshwa mwanzo, na yeye huyu mume wa pili kumwingilia, na alikuwa anajua sasa kwamba kuna jamaa kaozeshwa mwanzo, yeye atakuwa amefanya zina. Tuko pamoja mpaka hapo eh? Haya. Yeah. Amma idha dakhala biha aliman fa ijma'u annahu zina wa annaha lil awwal, wa kadhalika vile vile in dakhala biha jahilan, huyu mume wa pili huyu akimwingilia ule mke hala kweli mjinga, hajui kwamba kuna ndoa ishafungwa mwanzo, kuna wali mwingine, sawa. Lakini yeye akamwingilia hala kweli mjinga, yeye anaona ndo mke wake, pia itakuwa hukumu yake nini? Kwamba mke ni wa yule yule wa kwanza, ndio maana yake. Wakadhalika maana yake na mke atakuwa kwa yule kwa yule yule mume wa kwanza. In dakhala biha jahila, huyu mume wa pili akimwingilia hala kwa ni mjinga. Illa isipokuwa annahu la hadd alayhi, hakuna hadi kwake lilijahili kwa sababu kujikikiwa, sawa eh? Yule wa mwanzo ile hukumu yake zina, na atapata hadi kama kawai kuoa, atapigwa mawe mpaka afa. Kama hajawahi kuoa, ndio ilikuwa ndoa yake ya mwanzo, ndio haikusii ndoa hiyo, atapigwa mboko tumia. Basi yule alimwingilia hali ya kuwa anajua kwamba ukishaolewa na mume wa mwanzo hapa, mimi ndoa ya pili ndio ilifungwe katika mawali, sawa eh? Alafu asema wakadhalika vile vile ndakhala biha jahilan illa annahu la hadd alayhi, hatakuwa na hadi huyo lijahili kwa sababu kujingikiwa. Fa in waqa ala aqdani fi waqtin wahidin batala. Sasa hizi ndoa hizi ya mawali wamezifunga wakati mmoja, huyu anafunga ndoa huku na huyu anafunga ndoa huku, lakini mwanamke ndio huyo mmoja aliyolengwa. Hizi ndoa zote mbili batal, batala zote mbili, hazikusihi. Fahamu eh? Ulikuwa anasema nimekuozesha fulani bin fulani, kama na huko anasema maneno nimekuozesha huko na utikia nimekubali, ah, zote hazikusihi zikiungana sawa sawa eh? Tayib. Wakadha vile vile idha ulima, ikijulikana thumma tabasa, amejulikana sasa, ah jamaa, mbona ameozesha binti mmoja hawa kila mmoja kampa mume mbali, idhauli makijulikana eh? Thumma tabasa, kisha ikatatiza nani kwa mwanzo, fa innahuma batilani yubtilani, zote hizo zitakuwa ni batil hasijasihi. Illa isipokuwa anna idha aqarrat, yule mwanamke mwenyewe, illa isipokuwa anna, kwamba yule mwanamke idha aqarrat zawjatu, akikiri yule mwanamke au dakhala biha ahadu zawjaini, au akaingia naye ndani mmoja katika wale waume wawili, bali biridhaha, kwa ridha yake, fa inna dhalika, hakika hilo,
يقرر العقد لتثبتش ندوة الذي ندوة أمبايو أقرت بسبقه أمكير لما نمكي وكبتنغولي سامين مينجانا إنداني هو هو ندو اللي فنجانا يمانزو ندوة سوا بقولياكي يتثبتش ويفو سوا إذا الحق واني لكو حكي عليها جوياكي لما نمكي جوياك لما نمكي بس في قرارها بس كيركواكي صحيحون نصحيح نثبتش كوزشوا كيشوا موجة قد كان لك أن ينداني فإذا كن ينداني لتاتيس أجل كان لني مانزو لكن ما نمكي كثيرا سماء وين ديون لفنكشو ني مانزو نهون دون لن ينداني أو حتى كما جن ينداني فسماء وين ديون لفنكشو ني مانزو بس مسي توقن نشكولي وقبلياك إما كيكيري ما نمكي أو كان ينداني يوت كتكوالي فرضاه yake mwenyewe mfahamu eh fariza yake mwenyewe kingenene ndani anasema huyu ndio ndio tumefungishwa mume akagira alafu thumma dhalika yuqarriru al-aqda dhalika aqarrat bi sabqihi eh fanna dhalika kailo yuqarriru al-aqda litathbitisha ndoa kwamba mume mwenyewe ndani mume au mkakiri mwanamke mwenyewe kwamba huyu ndio mume tulofungishwa mwanzo alladhi aqdi ambayo aqarrat bi sabqihi ametangu amekiri yule mwanamke kwa kutangulia aqdi hiyo هذه الحق عليها كان حكي كون يوياك لما نمكي في قرارها بس كيري كواكي صحيح ون صحيح وكذا الدخول برضا فيا كنجيا كنجيا نانداني لما نمكي فرضا يكي فإنه قارينة سبقي لوجوب الحمل على السلامة وسبب يندي علامة يكتنغوليا نكو كباسا كيشكوليا على السلامة كباتكنا مسلام طيب أبي مكوشا آية تمسوا هذه ثمبيل ها؟ آيات تسمى هكو أنا توانبيا نيني أنا نسمى في كل حديث أن المرأة تحكيك منامكي إذا أقد لها وليان لرجلين وكان أحدهما سابقا أنها للأول سواء دخل بها الثاني أم لا وهذا قول عامة أهل العلم إلا ما حكى عن عطاء أو ما حكي عن عطاء أنه قال إن كان دخل بها الثاني فهي له وهذا قول مالك أيضا أبا مختلف يعلم أبا تمسوه موه فأم با يلا بيلي أكيب إنجليا لأكيب إلي كان أكم با يكون مازل لو تشوى ما لم يبيلي كم إنجليا تسابيك أكم بندوه يبيلي هلا هاي أنا سمناني هو إمام مالك na inatokana huyu atoa mwanachuoni atoa sema in kana dakhala biha thani fa hiya lahu wa hadha qulu malik aidan qultu asami nimesema wa hadha alistithna'u idha kana thani lam ya'lam bil aqd al awwal sema istithna'i illa istithna'i illa ma haka istithna'i sema hadha alistithna'i idha kana thani يقول وبيد لم يعلم حكجوا بالعقد الاول كون الى عقد يا كwanza اما كيو amejua maneno yatakuwa ndio yale tunasema kule fa in kana alima kamejua fa huwa thani ijman atakuwa mzinifu watarudda lil awwal waturaddu lil awwal atarudisha mwanamke kwa yule mume wa kwanza eh na atatoa kuna vitu vijatajwa atatoa mahari almithli sijui atatoa kuna kitu lazima atatoe lakini hapa hajazungumza mbaya fa in waqa fi waqti wahidin batala man ndio ndio anasema wakadhalika in hukumu la huwa ma'an wakadha in alima in ulima thamma thumma tubisa thumma tabasa lakini idha qara man ndio ndio anasema kule wallahu wa rasuluhu alam.